Hivi. Okay, sawa. Baada ya hapo, kwa sisi kama kamati ya uchaguzi tumemaliza jukumu letu. Tunarudisha kwa watu waenezi. Habari za mchana tena. Na washukuru kwa mwitikio wenu leo. Kama ambavyo mliombwa na mimi niliomba chama kuandaa, nimechukua fomu ya kuomba tena nafasi ya uongozi wa chama katika uchaguzi utakaofanyika katika mkutano mkuu wa chama ambao unaanza tarehe 14 mpaka tarehe 16 mwezi Machi mwaka huu. Baada ya kutafakari na kushauriana na watu mbalimbali, viongozi, familia na kadhalika, nimeona kwamba ni ombe tena nafasi ya kiongozi wa chama. Nafasi ambayo nimekuwa nayo mpaka sasa toka tarehe 29 mwezi Machi mwaka 2015. Na kwa mujibu wa katiba yetu mihula ni miwili. Kwa hiyo naomba muhula huu wa pili na wa mwisho kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo kwamba ukigombea nafasi huruhusiwi kwenda zaidi ya vipindi viwili. Kwa mimi nimeshatumikia kipindi kimoja na nataka nirudi tena kwa wanachama, wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, kama nitakuwa nimepitishwa na kamati ya uchaguzi kuwa mgombea, kama nimekidhi vigezo, niende kwa wanachama ili niwaombe tena waniongezee kipindi kingine. Na nataka kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa wanachama wa ACT Wazalendo waendelee kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika chama chetu. Hakuna nafasi ambayo ipo kwa ajili ya mtu kwenye chama chetu. Kila nafasi inapaswa kugombewa na vikao vinavyohusika kuweza kufanya uchaguzi. Kwa sababu tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kuwa demokrasia inachukua mkondo wake kwa namna ambavyo tunavyoamini sisi demokrasia inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo natoa wito hata kwa watu ambao wanataka kugombea nafasi ambayo mimi nimechukua fomu leo kugombea, wasiogope, wajitokeze ili twende kwa wanachama kwa ajili ya wanachama kutoa ridhaa. Kwa naomba nirejee wito huu kwa wanachama wote wa ACT kwamba tujitahidi tushiriki kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Nafasi zote ziko wazi. Hakuna nafasi ya mtu. Na vile vile ni wapongeze kamati ya uchaguzi ya chama, kamati maalumu na kamati ya kudumu ya kampeni na uchaguzi ya chama kwa namna ambavyo zoezi linakwenda. Tunaona sehemu mbalimbali za nchi watu wakichukua fomu ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za chama. Naamini kabisa kwamba wagombea wote watazingatia misingi ya katiba yetu na misingi ya azimio la Tabora ambalo ndio linaelezea mwelekeo wa kiitikadi wa chama chetu, kuhakikisha kuwa tunaendesha kampeni kwa ambazo hazileti mfarakano, ambazo haziondoi umoja ndani ya chama na katika nchi, na kampeni ambazo zitaleta kweli ushindani, kwa sababu tunataka ushindani wa kidemokrasia katika uchaguzi wa chama chetu. Baada ya maelezo hayo na washukuru, kama kutakuwa na maelezo mengine ya ziada tutaweza kuendelea. Asante sana Masaka. Sasa kiongozi, kama inavyofahamika, ulikuwa ziarani nje ya nchi na waandishi hawa ndugu zetu wana kiango wamekuwa na maswali mbalimbali. Mengine tumekuwa tukiyajibu, mengine tumekuwa tukiwaeleza kwamba Zitto atarudi na mtapata nafasi ya kuzungumza naye. Nadhani huu pia ni wasaa kwa wale waliokuwa na maswali ya mambo mbalimbali ya kitaifa. Kwa hiyo kiongozi atatoa briefing kidogo, alikwenda wapi na nini kuhusu ziara. Alafu baadaye tutawapa fursa waandishi waweze kuuliza maswali ya masuala mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa. Karibu kiongozi. Asante sana. Najua kulikuwa kuna sintofahamu kubwa sana nchini kwa takriban wiki mbili sasa. Kama ambavyo mlielezwa kwenye taarifa za chama, nilikuwa kwenye ziara ya chama mimi pamoja na mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa kamati ya fedha na masuala ya uchumi ya chama ndugu Nasor Mazrui. Tulikuwa kwenye ziara ya nchi mbalimbali, na madhumuni hasa ya ziara yetu ni kuhakikisha kwamba nchi marafiki wa Tanzania wanahakikisha kuwa uchaguzi wa mwaka huu hapa nchini unakuwa ni uchaguzi wa huru, haki na unaoaminika, yani credible election. Na tumefanya hivyo baada ya uzoefu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Nyinyi wote ni mashahidi namna ambavyo nchi yetu katika uhalisia ilirudishwa kwenye mfumo wa chama kimoja baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo wagombea wa vyama vya upinzani wa maeneo mbalimbali zaidi ya 96% walienguliwa kwa njia tofauti kugombea, na hivyo kuifanya wagombea wa Chama cha Mapinduzi kubakia kama wagombea peke yao kwenye uchaguzi. Sasa nchi yetu sio kisiwa. Nchi yetu ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa, ni mwanachama wa Umoja wa Afrika, ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni mwanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, na ni mwanachama wa nchi za Jumuiya ya Madola. Na taasisi zote hizi zina itifaki mbalimbali kuhusiana na masuala ya demokrasia. SADC wana itifaki yao ya demokrasia na uchaguzi. Umoja wa Afrika una itifaki yake ya demokrasia na uchaguzi. Umoja wa Afrika Mashariki vile vile, Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Madola. Na tumezunguka kuwataarifu marafiki wa Tanzania kwamba hali ya kidemokrasia nchini kwetu si nzuri, na mazingira yanawekwa ya kuhakikisha kwamba nchi inarudi kwenye mfumo wa chama kimoja. Kwa tumewataka na tumewaomba viongozi wa mataifa mbalimbali kuzungumza na serikali yetu ili kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira ya uchaguzi huru, haki na unaoaminika, yani free, fair and credible election katika mwaka 2020. Na ziara yetu ina phase mbili. Tumemaliza phase ya kwanza, tunakwenda phase ya pili. Ilikuwa ni lazima nirejee wiki iliyopita kwa ajili ya kesi. Bahati mbaya nikapata matatizo ya afya, nimerejea jana. Leo tulikuwa tuna kesi, actually leo nilikuwa na kesi mbili. Kuna kesi ya uchochezi ambayo mahakama imesema kwamba nina kesi ya kujibu, kwa tutaanza kujitetea mwezi Machi tarehe 17, na tutakuwa na nilikuwa na kesi ambayo nimemshtaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuvunja katiba kwa kitendo chake cha kumuondoa aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kabla hajatimiza umri wa kustaafu. Kwa sababu katiba inasema mtu akishateuliwa kuwa CAG anatakiwa akae madarakani mpaka atakapofikia umri wa kustaafu wa miaka 60 au umri ambao umewekwa na sheria itakayotungwa na bunge. Umri wa kustaafu wa miaka 60 upo ndani ya katiba. Umri wa kustaafu uliowekwa na sheria ya bunge ni miaka 65. Na aliyekuwa CAG Prof. Assad wakati anaondolewa alikuwa na miaka 58. Kwa hakuwa ametimiza miaka 60 ya katiba wala hakuwa ametimiza miaka 65 kwa mujibu wa sheria. Sasa kama mnafahamu, masuala ya kikatiba haya ni masuala ambayo mahakama ndio inayoweza kutoa tafsiri. Na si kweli kwamba anayeteua ana mamlaka ya kutengua. Kwa mujibu wa katiba, ukishateuliwa kwa CAG unakaa mpaka mwisho, ama ustaafu au iundwe tume ya kuchunguza. Kwa hiyo tumeenda mahakamani ili mahakama iweze kutoa tafsiri, na pia kesi ilikuwepo leo na sasa itaendelea tena tarehe 11 mwezi Machi. Kwa hiyo nimerudi nchini kwa ajili ya kuweza kushughulika na hizo kesi, lakini pia na masuala mengine ya chama. Kama mnavyoona kuna uchaguzi ndani ya chama, na pia kuendeleza shughuli nyingine mbalimbali. Kuna shughuli za jimboni na kadhalika, na kuendelea kuihami demokrasia yetu ambayo iko kwenye mtihani mkubwa sana. Sasa wakati niko nje lilizuka swala la wanafunzi wanaopata ujauzito kutoruhusiwa kuendelea na masomo na mkopo wa Benki ya Dunia, na lileta sintofahamu kubwa sana, lileta maneno mengi sana, lileta vitisho mbalimbali dhidi yangu. Lakini kama nilivyosema wakati niko nje kwamba mimi msamiati wa woga haupo, kwa sababu ukishaamua kushiriki kwenye shughuli za harakati za kidemokrasia unajua kwamba umesha saini hati ya kifo, kwa sababu lolote linaweza kukutokea. Na kwa hiyo mimi mtu akitisha ni kitu ambacho yani kimeshapita, na muhimu ni kuhakikisha kwamba lile ambalo tunalifanya, je, ni jambo ambalo tunaliamini kwamba linaleta matunda mazuri kwa ajili ya nchi yetu. Na nirudie kauli ambayo nimekuwa nikisema mara kwa mara, na nimerudia sana na napenda kuirudia kwamba uzalendo kwa nchi, uzalendo sio kwa serikali. Serikali zinaingia na kutoka, na kuna serikali zingine za kidhalimu. Manake ukisema kwamba uzalendo ni wa serikali, manake ni kuwa kina Mandela wangepaswa kuiheshimu serikali ya makaburu, sababu ndio ilikuwa madarakani, au kina Museveni wangepaswa kuiheshimu serikali ya Nduli Idi Amin, sababu ndio ilikuwa madarakani. Serikali zinaingia na kutoka. Kuna serikali za kidemokrasia, kuna serikali za kikatili, kuna serikali za kidhalimu. Ndio maana uzalendo hautafsiriwi kwa serikali. Uzalendo ni mapenzi kwa nchi. Na jambo ambalo tumelifanya kwa ajili ya kulinda haki za watoto kurejea shuleni ni jambo la kizalendo, kwa sababu unalinda maslahi ya maelfu ya wasichana hapa nchini. Na naamini kabisa kwamba tumefanya jambo ambalo ni sahihi, na serikali inajua kwamba sisi tuko upande sahihi na wao hawakuwa upande sahihi. Kwa sababu serikali yetu ilichokifanya ni kuwadanganya Benki ya Dunia kwamba watoto watasoma, na serikali yetu ina rekodi Benki ya Dunia katika sababu Benki ya Dunia kuna utaratibu wa kuweka wazi nyaraka. Mnapoomba mkopo mnatakiwa mruhusu Benki ya Dunia waweke wazi kwa wananchi wenu, wafahamu kwamba kuna mikopo ambayo mmeomba. Ya Magufuli ingie madarakani, kuna mikopo mitatu ambayo serikali imeomba Benki ya Dunia. Na mikopo yote hiyo ikiwemo huu wa elimu, serikali iliizuia Benki ya Dunia kuweka wazi nyaraka za mikopo. Kwa hiyo kwa nini inaficha? Ni kwa sababu haitaki wananchi wajue aina gani ya mikopo ambayo wameomba. Hata mkopo ambao jana wamezindua TASAF awamu ya 3. Kwa sababu ni mkopo ambao uliidhinishwa na bodi ya Benki ya Dunia mwezi Septemba mwaka jana. Na wenyewe pia serikali ilificha nyaraka za mkopo zisiwekwe wazi. Na nyingine yote huko nyuma. Kabla ya serikali ya awamu ya 5 kuingia madarakani, ulikuwa ukienda kwenye tovuti ya Benki ya Dunia unakuta maombi mbalimbali ya mikopo ya kila nchi na ya Tanzania ikiwemo. Baada ya serikali ya awamu ya 5 kuingia madarakani, imeiambia Benki ya Dunia kwamba sisi hatutaki watu wetu wajue nini ambacho kinaendelea. Ndio maana tulijua kwa kuchelewa sana swala zima la lakini yote ni mashahidi, mnafahamu Rais Magufuli alitamka hadharani, sio kwa uficho, kwamba watoto yeye hatasomesha wazazi. Na sisi tunawaambia kwamba si yeye, ni nchi, ni katiba. Katiba ndio inatoa haki ya watoto kusoma. Lakini ilani ya uchaguzi ya chama chake ambayo yeye aliinadi kuomba kura imetamka waziwazi kwamba watoto wataendelea kusoma. Sera ya elimu iliyoko sasa hivi imetamka waziwazi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuendeshwa na whim ya mtu mmoja. Sisi tunapaswa kuendeshwa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa sheria mbalimbali za nchi yetu. Kwa mimi naamini hili limekwisha. Sababu tumejenga hoja zetu. Serikali inapaswa kufafanua, inapaswa kuhakikisha watoto wanarudi shuleni, itapata pesa. Hakuna mtu ambaye alikwenda kuzuia kwamba msipe hela serikali. Tumeenda kuiambia Benki ya Dunia kwamba serikali imewadanganya, watoto hawatasoma. Kwa hiyo serikali ikisema watoto watasoma, kwa commitment kwamba watoto watasoma, wapeni hizo hela. It was very simple. Hizi panic zingine ni panic za kawaida. Na pia ni panic ambazo zinaonyesha kwamba watu wa CCM wanahamaki bila kuelewa mambo na hawaelewi dunia inafanya kazi namna gani. Hakuna mtu mmoja ambaye anaweza kazuia lolote la Benki ya Dunia. Mimi hiyo power sina. Kwamba mimi naweza nikaenda Benki ya Dunia nikamwambia msiwape hela serikali ya Tanzania. Hiyo power mimi naitoa wapi? I don't have that power. Lakini kwa sababu watu wengi sehemu wana udhaifu mkubwa sana wa kuelewa mambo ya kimataifa, wao wanaamini kwamba Zitto kazuia pesa. Mimi sina hiyo power ya kuzuia pesa. Lakini kuna mifumo ndani ya Benki ya Dunia, kwa sababu tumesaini mikataba ya Benki ya Dunia kwamba lazima taarifa ziwe wazi na wananchi wana haki ya kutoa kuhoji, na tumetumia mifumo hiyo ambayo serikali imesaini. Sasa njia pekee kama serikali inataka pesa, maana tunajua serikali haina pesa, inategemea sana mikopo, kama inautaka huu mkopo, iruhusu watoto waende shule na jambo hili litakuwa limekwisha. Baada ya maelezo hayo, mimi na washukuru. Nipo, najua watu wengi wana wasiwasi na usalama wangu na kadhalika. Mimi sina wasiwasi. Sina wasiwasi kwa sababu naamini kwamba I'm doing the right thing, nafanya jambo ambalo tunapaswa kufanya, na ni muhimu sana kuweza kuhakikisha kwamba tunaimarisha demokrasia yetu, tunalinda demokrasia yetu. Hatutaki uchaguzi uvurugwe ndio tuanze kuzunguka kusema kwanza kulia kwamba uchaguzi umevurugwa. Tunataka tuweke mazingira ya uchaguzi mapema. Tuwe na tume huru ya uchaguzi itakayoendesha uchaguzi kwa uhuru, wagombea waende kwa wananchi, waombe kura, wananchi ndio wawakatae. Na sio kama ilivyotoka kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, watu wapitishwe bila kupingwa. No. Na ndio maana tunasisitiza sana, tunaunga mkono juhudi zote na kampeni zote za kuhakikisha kwamba tunakuwa na tume huru ya uchaguzi ambayo itaendesha chaguzi zetu kwa uhuru na tukashindane. Na kama sehemu wao wanaamini kwamba wanapendwa sana, waruhusu tume huru ya uchaguzi. Hamna shida, waruhusu tume huru ya uchaguzi tukashindane. Atakayeshinda atamuunga mkono, ataendesha serikali, ataungwa mkono. ameshindwa, na atakayeshindwa asubiri awamu nyingine kwenda kugombea. Lakini hii mambo ya kwamba mnaenda kwenye uchaguzi, refari yuko upande mwingine, mnatishiwa kwamba hamtateuliwa, mnatishiwa kwamba hata mkishinda hamtatangazwa. Sasa CCM wanataka kujivunia nini? Kama kushinda kwao hakutokani na wananchi. Kushinda kwao kunatokana na nguvu za dola na kadhalika. Kwa hiyo tunasitiza sana na tunawaomba sana, na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie, kwamba kuna haja kubwa ya kuwa na uchaguzi ambao unaendeshwa na tume huru ya uchaguzi. Na hii ndio kampeni ambayo mpenda demokrasia yoyote hapa nchini na nje ya nchi anapaswa kuiendesha. Ndio kampeni ambayo asasi zisizo za serikali, mataasisi za utetezi wa haki za binadamu na nchi marafiki wanapaswa kuiunga mkono. Kampeni ya kuwa na tume huru ya uchaguzi ili mwaka 2020 tuwe na uchaguzi huru, haki na unaoaminika. Nawashukuruni sana. Asante kiongozi wa chama na karibu Yakubu Alaf John. Kwa Yakubu Talib kutoka Sauti ya Jamhuri. Mheshimiwa Zitto, bunge ambalo nimemaliza wiki chache zilizopita, Mheshimiwa Spika aliagiza kwamba hatua za kisheria zichukuliwe juu yako, hasa akimwagiza mwanasheria mkuu ndani ya bunge kukupa wito au kukupa taarifa zote zinazokuhusu kuhusiana na usaliti. Nataka kujua nini kauli yako katika hilo, lakini vile vile ningependa kufahamu kwa sasa utachukua hatua gani endapo bunge litakuchukulia hatua kwa vitendo ambacho mmekifanya cha kuiharibu Benki ya Dunia kuhusu swala la watoto. Asante. Kwanza naomba nijibu. Kwanza tufahamu, mimi naamini kilichofanyika bungeni ni siasa tu. Naamini kwamba ilikuwa ni lazima upande wa pili, baada ya kuwa wameminywa kidogo, na wenyewe wajibu. Kwa hiyo mimi naamini walikuwa wanajibu kisiasa, kwa sababu sioni kosa lolote ambalo mwanasheria mkuu wa serikali anaweza akalikuta kwamba nimelifanya. Tanzania imesign mikataba na Benki ya Dunia na imesign masharti ya mikataba mahusiano yake na Benki ya Dunia, na hakuna kosa ambalo mimi nimelifanya kwa kuandika barua Benki ya Dunia. Ni kwamba tu hizi ni siasa ambazo zilikuwa zifanyiki huko nyuma, au watu walikuwa wanafanya kwa kificho. Sasa mimi nimezifanya kwa uwazi, ndio tofauti tu hiyo. Haina maana kwamba ni kitu ambacho ni kipya sana, hapana. Ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika, na kila raia wa nchi yoyote ana haki ya kuwasiliana na Benki ya Dunia iwapo serikali yake kuna mambo ambayo imeyakosea katika maombi ya fedha Benki ya Dunia. Sasa mimi sio raia tu, mimi ni mbunge, mimi ni kiongozi wa chama. Kwa hiyo inawezekana wenzangu ndani ya CCM, yani wenzetu wabunge wenzangu ambao ni wabunge wa CCM, hawajazoea siasa za namna hii. Wamezoea siasa lokoloko, hawajazoea high level politics. Na kuna ngazi ambazo ni lazima muende nazo. Sasa wamepanic, wamezungumza wachozungumza, lakini mimi naamini kabisa kwamba it was politics, ilikuwa siasa tu. Siamini kwamba kuna yani jambo lolote ambalo linaweza likatokea. Na ndio maana niko confident na naamini ni siasa. Kwamba nimewashika mahala ambapo hawakutegemea. Lazima rushe miguu, lakini wametulia sasa hivi, tutaendelea na shughuli zingine. Wanachopaswa kufanya serikali ni kuhakikisha tu kwamba watoto wa kike wanarudi shuleni basi. Asante kiongozi John. Mimi naitwa John, ni blogger na maswali mawili. Swali la kwanza ni kuhusu uchaguzi ndani ya chama. Mheshimiwa Zitto, unakwenda kugombea uchaguzi nafasi ya juu katika chama katika mazingira ambayo upinzani unazidi kujeruhiwa siku baada ya siku. Tumeona viongozi wengi sana, yani kila kukicha ni majonzi kwa upinzani, aidha ni kwa kusababishiwa au ni kwa wenyewe. Na malalamiko yenu kuhusu ukandamizwaji wa upinzani uliopita yamejibiwa na katibu mkuu wa CCM kwamba hizi kelele ni kwa sababu mmebanwa, kwamba na akafikia mahali akasema mwaka huu mtakiona cha mtema kumi. Lakini wapinzani wenzako wanaunga mkono juhudi. Kwa mfano leo asubuhi Mashinji wakati anajiunga CCM amesema ameridhishwa na utendaji wa Rais John Magufuli. Swali langu mimi kwako, hamuoni kwamba wapinzani kama vipo tatu hawa mnapokuwa mnahamia CCM, wanapokuwa wanahamia CCM wanawavunja nguvu wananchi kiasi kwamba wananchi wanashindwa kuamini wapinzani? Mnadhani katika haya yote yaliyofanyika mtarudisha imani ambayo upinzani ulikuwa nayo kwa nyinyi? Swali la kwanza. Swali la pili, mwaka 2018 nilikuwa na wewe ziarani Kahama. Ulikosoa sana kitendo cha serikali kutumia fedha za ndani katika kujenga miradi mikubwa kama reli, kama bwawa. Lakini wiki iliyopita tumeona serikali imesainiana mkataba na Standard Chartered katika kusapoti ujenzi wa standard gauge. Ukatoka hadharani ukapinga kabisa, ukakosoa sana. Sasa watu wanajiuliza, Zitto huyu akitoa ushauri kwamba serikali inatakiwa ifanye hivi katika kufanya jambo hili, serikali ikifuata Zitto anageuka. Sasa watu wanajiuliza, wakosoaji wako na ni wanazuoni pia wengine wakubwa, wanasema Zitto amekuwa ni kigeugeu, Zitto amekuwa ni ndimi mbili. Hauoni kwamba wewe ndio unawapa mazingira watu hawa kukujaji katika mazingira hayo? Asante John. Asante. Stanza la pili. Ndani ya bunge mwaka 2016 nilishauri serikali kwamba katika, kwanza ni wapi background kidogo tu kwenye uchumi. Unapotaka kuchochea shughuli za kiuchumi unapaswa uingize fedha kwenye uchumi ili kuongeza mzunguko wa fedha. Na njia mojawapo ya kuongeza mzunguko wa fedha kwenye uchumi ni kwa kufanya miradi mikubwa ambayo inaingiza fedha kwenye uchumi. Kwa ama ni miradi ya ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa reli, ujenzi wa vituo vya kufua umeme na kadhalika. Hiyo ndo nadharia ya uchumi inavyotaka. Sasa serikali hii ilipoingia madarakani ikaenda na hiyo nadharia, lakini ikaamua kutumia fedha za walipa kodi. Mimi nasema fedha za kodi za wauza nyanya kufanya hiyo miradi. Matokeo yake ni nini? Kwa sababu hii miradi inatumia wakandarasi kutoka nje, inatumia malighafi kutoka nje. Maana ni kwamba unachukua fedha kutoka kwa watu unazipeleka nje. Na ndio maana katika kipindi chote cha miaka 4 mmeona kwamba mzunguko wa fedha kwenye nchi umeporomoka sana, na nyinyi ni mashahidi. Kila mtu analalamika hali ni ngumu sana. Hali ni ngumu sana kwa sababu ya namna ambavyo serikali iliamua kutekeleza miradi yake. Kwa sisi ambao ni wanataaluma ya uchumi, tuliambia serikali mapema, na niko on record ndani ya bunge na nje ya bunge, niliwaambia hivi mnavyokwenda sio sawa sawa. Hampaswi kutumia fedha za ndani kufanya miradi mikubwa. Na kanuni ni ndogo sana. Unapojenga reli kwa mfano, reli haikupi mapato hapo hapo. Reli inakupa mapato baada ya muda. Kwa hiyo hii mali unayotengeneza ambayo ni asset ni lazima uiwianishe na liability ambayo pia ni ndefu, ili mali hii ndio iweze kulipia hiyo liability. Serikali yetu ikaamua kuchukua cash kutoka kwenye uchumi kujenga mali ambayo ni ya muda mrefu, ambayo hailipi ndani ya muda mfupi. Na ndio maana uchumi ukaporomoka sana. IMF wameshusha kiwango cha ukuaji mpaka 4% kutoka 7% kwa sababu ya hiyo approach. Kwa mimi 2016 niliwaambia, nikaambiwa Baada ya kuzungumza bungeni wana wakapiga makofi kabisa, yule aliyekuwa waziri wa viwanda akapiga na saluti kabisa. Nikaletewa kinoti, tunaomba uandike barua huo ushauri uende kwa rais. Mimi nikaenda library bungeni nikaandika barua kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. 2017 nikarudia. 2018 nikarudia. Wamekuja kufanya kile ambacho nimewaambia 2020. Hali ya uchumi imeshaharibika kabisa. Yaani mazingira ya uchumi ya sasa hivi Tanzania kuirudisha katika kiwango tulichokuwa nacho mwaka 2015 inahitaji miaka 10 mingine. Yaani uharibifu ambao umefanywa ndani ya miaka 4 ya utawala wa serikali ya awamu ya 5 ili uweze kuturudi kabla ilivyokuwa sasa, tunahitaji another 10 years, miaka mingine 10. Kwa hiyo John, sikuwapinga kukopa. Niliwaambia kwamba walipaswa kufanya hivi mwaka 2016. Na sio kwamba huo mpango haukuwepo. Huo mpango ulikuwepo. Marcus Msimu kadhani kwamba ni mawazo ya Zitto. No, wala hayakuwa mawazo yangu. Ni mpango ambao serikali ya awamu ya 4 iliuacha imesha upanga. Pata mkopo nafuu, wala haukuwa mkopo, ilikuwa ni uwekezaji kutoka benki ya Exim ya China ili kuijenga reli yote kwa pamoja kwa mara moja. Ina maana kama ni fedha za kigeni zilikuwa zinazoingia ndani ya nchi, halafu zianze kulipa baada ya kuwa reli imeanza kufanya kazi, sababu ilikuwa ni PPP, public private partnership. Magufuli sijui aliamini au wasaidizi wake na kadhalika, nadhani walikuwa wanaamini kwamba chochote walichokikuta cha awamu ya 4 kilikuwa ni dili za watu waliokuepo, akaachana nao, ndio akaja na hiyo plani yake ambayo madhara yake kwenye uchumi tunayaona sasa. Wamerudi kwenda kukopa kwa gharama kubwa, mkopo ghali kwa ajili ya kwanza kukamilisha kipande cha reli kati ya Dar es Salaam na Morogoro, sababu pia reli inayojengwa mpaka sasa ni ya Dar Morogoro tu na imefika 70% tu. Kipande cha Morogoro Dodoma ndio hizi fedha ambazo wameenda kuziomba sasa hivi. Sijawapinga. Sijawapinga kukopa. Sijawapinga hata kidogo. Isipokuwa nimewaambia kwamba tayari wameshaharibu uchumi. Kwa huu mkopo wanaopata kuja kurudisha hali yetu itachukua ngumu sana. Lakini pili, nilichowakumbusha Watanzania kwamba hii serikali inakopa sana. Na nyie kila siku mnaambiwa kwamba miradi hii tunaifanya kwa fedha za walipa kodi, yani kwa fedha za kodi, kwa fedha za ndani. Ndio serikali imekuwa ikijitapa hivyo. Ndio serikali ya awamu ya 5 imekuwa ikijitapa hivyo. Lakini ukiangalia rekodi za benki kuu za deni la taifa, deni limeongezeka sana. Yani kiwango ambacho serikali ya Rais Magufuli imekopa kati ya mwaka 2016 na sasa hivi, yani mpaka Januari huu mkopo wa juzi wa benki ya Standard Chartered, ni dola za Kimarekani bilioni 9. Kwa miaka 4, dola za Kimarekani bilioni 9, ambao ni kama trilioni 20-21 hivi. Serikali ya Kikwete kwa miaka 10 ilikopa dola za Kimarekani bilioni 7. Kwa serikali ya awamu ya 5 imekopa dola bilioni 2 zaidi katika miaka 4. Yani bilioni 7 kwanza imelipa bilioni 7 miaka 10 yote ya Kikwete, afu imeongeza bilioni 2 zaidi. Hawa watu wakipeta tena nafasi mpaka 2025 nchi itauzwa. Kwa hiyo pia jambo lingine ambalo nimewaonyesha ni hilo kwamba jamani, deni na kasi ya kuongezeka kwa deni ni kubwa mno. Miaka 10 ya awamu ya 4 imekopa dola bilioni 7, miaka 4 ya awamu ya 5 imekopa dola bilioni 9. Na kila siku wananchi wanaambiwa kwamba tunajenga kwa fedha za ndani, kwa fedha zetu. Kwa hiyo hoja ilikuwa ni hiyo tu. Kwa hiyo sijapingana nao. Na mimi siwezi kupinga jambo la kitaalamu. Walichelewa kutekeleza ushauri na sio lazima, hawana wao ndio wamechaguliwa, wanaamua kufanya wanavyofanya wao. Sisi kama wabunge kazi yetu ni kuwashauri. Hawakuweza kutekeleza, wameutekeleza ndani ya miaka 4. Na tunajua darasani watoto wote sio hawana akili sawa. Kuna watoto ambao wanaelewa on the spot, kuna mwingine anaelewa baada ya miaka 4. Kwa serikali ya Magufuli imeelewa baada ya miaka 4, ndio imetekeleza ushauri ambao tumewapa. Ndio uwezo wao huo, lakini hawa ni watu ambao hatuwezi kuendelea kuamini kuwapa management ya uchumi kwa sababu wanaonyesha dhahiri kwamba uwezo wao wa kumanage uchumi wetu ni mdogo sana. Kwa hilo nilikuwa swali la kwanza. Swali la pili, moja, lazima tuheshimu katiba. Katiba yetu imetoa uhuru kwa Mtanzania kujiunga na chama chochote anachotaka. Kwa mimi sio katika wale ambao nikiona mtu amehama chama na mtukana, kwa sababu ametekeleza haki yake ya kikatiba. Sasa ni nini anachokisema baada ya kutoka chama kimoja kwenda chama kingine? Huo ni mjadala na kila mtu anaweza akaweka tafsiri yake. Lakini jambo ambalo nataka kukubaliana na watu wengi ni kwamba kitendo cha madiwani, wabunge, viongozi wa ngazi za kitaifa za vyama kutoka chama kimoja kwenda, hasa kutoka upinzani kwenda Chama cha Mapinduzi, ni kitendo ambacho kinawavunja nguvu wananchi. Ni kitendo ambacho kinaweka mashaka kwenye trust ya wananchi kwa wanasiasa. Kwa wanasiasa inabidi tufanye kazi ya ziada kumwaminisha mwananchi kwamba tupo kwenye hizi harakati. Kwa sababu mwananchi kila wakati anasikia mbunge ametoka upinzani ameenda CCM, diwani ametoka upinzani ameenda CCM, kiongozi mtu ambaye amefikia paka ngazi ya kuwa katibu mkuu wa chama kikuu cha upinzani nchini kutoka kwenda chama tawala, lazima nyoyo za wananchi zisinyae. Na sisi ambao tumebaki ni wajibu wetu sasa, na tuna kazi kubwa zaidi wala sio ndogo, kuwaonyesha wananchi kwamba tuendeleeni na mapambano. Na sisi wao tunasema kwamba unapanda treni kutokea Dar kwenda Kigoma, kuna watu ambao watashukia Morogoro, kuna watu ambao watashukia Pugu. Mmepanda tu, imefika Pugu wameshuka. Kuna watu ambao watashukia Morogoro, kuna watu ambao watavumilia tena mpaka Dodoma, kuna watu ambao watashukia Tabora, kuna watu ambao imebakia kituo kimoja treni ifike mwisho kule Kigoma. Kituo cha mwisho ni Luiche, anashuka. Kimbakia kituo hiki kimoja, anashuka. Lakini katika hiyo process pia kuna watu ambao mtawapandisha njiani. Wakati kuna watu wanashuka Morogoro, kuna watu mkifika Kilosa watapanda. Wakati kuna watu wanashuka Dodoma, kuna watu ukifika Godegode watapanda. Kuna watu ukifika Nyahua watapanda. Kuna watu ukifika Kazurwa Mimba watapanda. Na kuna watu wengine wajanja, treni imebakia kituo kimoja mko Luiche, anapanda na anafika mwisho, na mtamchukulia wote kwenda pamoja. Na ndio demokrasi hiyo. Kwa hiyo ni kweli imani ya wananchi inashuka, lakini ni wajibu wetu sisi ambao bado tupo. Na sasa hivi, na huwa napenda kulisema hili, kuna watu ambao walijitolea muhanga nchi yetu kuwa na demokrasia ya vyama vingi. Walifungwa, waliumizwa, wengine ni walemavu, wengine walipoteza maisha kwa ajili ya nchi yetu kuwa na mfumo wa vyama vingi. Kuna watu ambao ni waasisi. Kuna wengine walikuwa vijana wadogo, hawa kinambatia, kinakomu, kina Msafiri Mtemelwa, walikuwa ni vijana wadogo. Kina Jusa, hawa Jusa alikuwa amemaliza form 6, kaingia kwenye harakati za upinzani 91 form 6. Kuna watu ambao walikuwa ni watu wazima wenye nyadhifa, ndio kina Maalim, ndio kina Mzee Duni ambao walikuwa ni mawaziri, chief minister, alikuwa sio katibu mkuu. Kuna watu ambao walikuwa ni watu wazima kina Mzee Mapalala. Kuna watu ambao walikuwa ni watumishi kama wakina Mabere Nyarandu, wakina Prince Bagenda, wakina Mashaka Nindi Chimoto na wengine hapa na hamwajui. Hawa ni watu ambao walijitoa kwa ajili ya nchi yetu kuwa na mfumo wa vyama vingi. Hawa kina Mbatia, kina Akomu, kina Mtemerwa walikuwa ndo student leaders wakati huo. Ndio walikuwa kina Nondo wa sasa. Na walifukuzwa shule. Mbatia hakumaliza degree yake, amekuja kusoma baada ya kuwa ameshakuwa mbunge. Kina Akomu walifanikiwa kurudi shule. Kina Mtemerwa wamemaliza FTC, Dateki ndio ikabidi tu waingie kwenye maisha hivyo hivyo. Kwa kuna wengine katikati hapa waliumizwa. Na mzee wangu ule Kigoma yetu Mzee Jafari Kasisiko alikaa jela siku 40 kwa ajili ya kutetea demokrasia. Kuna wengine wamepoteza maisha. Kuna wengine bado wapo mpaka leo, ndio kina Mboe. Sababu Mboe ilikuwa ni ile kundi la vijana. Yeye hakuwa shuleni, alikuwa mtaani, alikuwa katika ile kundi la vijana. Ndio yani kundi lao ndio Mboe, Mbatia, kina Jusa, kina Mtemelo wake Makom na kadhalika. Na kuna ambao bado wapo, kuna ambao waliondoka. Kina Prince Bagenda walijiunga na CCM. Lakini unaingia wapo. Na kuna vijana wengine wanazidi kufanyaje? Kuingia. Kwa hiyo ni ndio mchakato huu jinsi ambavyo ulivyo. Wajibu wetu sasa ni kuhakikisha tu kwamba hii struggle inaendelea. Tunahami demokrasia. Tuko kwenye wakati ambao nikiwafikiria hawa wazee ambao walijitoa muhanga kwa ajili ya nchi yetu kuwa na mfumo wa chama kimoja. Yani kutoka mfumo wa chama kimoja kuja kuwa na mfumo wa vyama vingi, demokrasia ya vyama vingi. Roho yangu inaniuma sana. Kwa sababu sisi wengine tumekuja kufaidi matunda ya jasho lao. Kwa sababu hatukuwepo kwenye hizo struggle. Hatukufungwa. Hatukupigwa mabomu. Tumeingia wengine tayari. Wazee wamesha safisha magugu. Tumeingia, tumekuwa wabunge, tumepata majina, tumepata heshima ndani na nje ya nchi kwa sababu ya kazi ya hao walioifanya kina Maalim, kina Mashaka Nindi Chimoto, kina Mzee Mapalala, kina Mabere Marando, kina Profesa Baregu na kadhalika. Sasa ni wajibu wetu sasa. Sisi ambao tumefaidi jasho lao tuchukue tena lile jukumu cha irudi kwenye chama kimoja. Mimi hiyo ndio imani yangu. Yaani kama kuna jambo ambalo linaniweka kasi ya hizi kazi ni kutekeleza wajibu ambao sasa inabidi tuubebe wa kazi ambayo wazee wetu waliweza kuifanya. Hatuwezi tena kuwarudisha kina Kasisiko wawe frontline tena. Ni wajibu wetu, walifanya wajibu wao. Sasa awamu ya 5 inataka kuturudisha mwaka 91. Kwa sababu harakati za siasa za sasa hivi zaidi ya kupigania kushika dola kama vyama, pia tunapigania kuihami demokrasia isianguke. Kwa tuna wajibu 2. Wazee wetu walikuwa na wajibu wa kuleta demokrasia ya vyama vingi. Ikaja tukaanza kuwa na wajibu sasa wa kuiondoa CCM madarakani ili kufanya mabadiliko ya kisiasa katika nchi. Tumekwenda nayo mpaka 2015. Baada ya uchaguzi 2015, ule wajibu wa mwaka 90-91 wa wazee wetu umeturudia tena. Sasa tunaihami demokrasia isiporomoke, nchi isirudi kwenye mfumo wa chama kimoja, na wakati huo huo unapigania kuweza kushika dola. Ndio ule msemo wa marehemu Meles Zenawi wa Ethiopia alipokuwa anaambiwa aende kwenye mazungumzo ya amani na watu wa Mengistu wakati anapigania kuikomboa Ethiopia, akawaambia kwamba tutazungumza wakati tunaendelea kupigana na tutaendelea kupigana wakati tunazungumza. Kwa na sisi tunaihami demokrasia wakati tunaitafuta dola na tunaitafuta dola wakati tunaihami demokrasia. Asante. Asante kiongozi kwa ufafanuzi huo wa kina kabisa, na kwa maslahi ya muda tukubaliane kwamba tutakuwa na maswali matatu ya mwisho yataulizwa kwa ufupi na bila shaka kiongozi atajibu kwa ufupi. Kwa hiyo kule nyuma. Asante. Karibu swali moja. Asante. Naitwa Fadhili. Tunaona kutoka chombo gani Fadhili? Kutoka Sibuka. Sawa. Tunaona umezungumzia swala la nani? Tumekuru. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi wao wanakwambia tume huru hizi ambao wapinzani wanaitaka, na wakati wao walishinda kwenye majimbo na kwa wabunge na madiwani. Sasa hili leo nalitazamiaje ama unalizungumziaje mfumo wa siasa? Pia tunaona hapo kwenye hili swala la tume huru, vyama vya upinzani vinaimba tume huru tunaomba hii, lakini hatuoni muunganiko wa pamoja katika kuenda kudai tume huru, ikiwemo kutafuta tume pamoja kwenda Ikulu hata kuzungumza na rais. Haipo kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Tumeona ile swala la umoja wa katiba wananchi kina Profesa Kumba aliungana na kumpata Rais Kikwete, hatimaye wakajenga mchakato wa katiba ukaanza. Swali cha pili ningependa swali moja Fadhili. Asante, na mimi nitajibu kwa ufupi sana. Kwanza, wenzetu wa Chadema wameshaandika barua kwa rais kwa ajili ya tume huru na wanapendekeza iwe namna gani. Sisi kama ACT tunaunga mkono kwa 100% kile ambacho Chadema wameandika kwa rais. Kwa tayari sisi tunaunga mkono, wala hilo halina shida. Na kwamba tume gani, jamani, ukisikia mtu amekuwa mbunge au diwani kupitia upinzani, hiyo vita yake si ndogo. Ni vita kubwa kweli kweli. Yaani mtu wa Chama cha Mapinduzi ambaye anakuwa mbunge, kama amepambana ni robo au 10% tu ya mapambano ambayo mtu wa upinzani amefanya. Sasa sisi tunachokitaka tuwe na tume ambayo kila mtu ata play fair, kila mtu atashiriki kwenye uchaguzi, ashinde au kushindwa kwa haki. Na tume huru, huwezi kuwa na tume huru ambayo inateuliwa na mwenyekiti wa taifa wa CCM. Lazima tuwe na mfumo ambao kila mtu ataamini katika ile tume, ili uchaguzi uweze kuwa huru, wa haki na unaoaminika. Na sote kwa pamoja kama vyama tunaungana mkono na jambo hilo, na ni jambo ambalo tunalipigia kelele, tutaendelea kulikampenia ndani na nje ya nchi. Tuwe na tume huru ya taifa ya uchaguzi itakayoendesha chaguzi zote mbili, upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania bara, ili haki iweze kupatikana. Asante. Onesmo, karibu na mimi nilikuwa na swali moja nikikita kwenye upande wa nafasi yako na wewe mwenyewe. Zitto umekuwa ACT tangu inaanza. Uone sasa kuna haja ya kuweza kuachia damu mpya kuweza kufanya mabadiliko ambayo ACT imeyapangilia, na kama si, je, ni nia yako wewe kuja kugombea urais? Moja nishazeka maana inaachia manake kwa mkongwe. Na temu moja tu, katiba yetu inatoa nafasi ya temu mbili. Lakini pili, kama kuna mwanachama mwingine wa ACT ambaye anaona kwamba anaweza kuifanya kazi hii kwa ubora zaidi, tutaenda kwenye uchaguzi, wanachama wataamua na tutashirikiana. Wala hilo halina mjadala. Tunataka tujitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchaguzi ambao ni wa kidemokrasia zaidi. Hila kugombea urais naulizwa kila wakati, na nimeshatoa majibu kila napoulizwa, na majibu yangu yako very clear. Nasema hivi, mimi kama Zitto na utaka urais, lakini urais haupewi kwa matakwa yako wewe. Lazima kwanza chama ambacho umo, kwa sababu hamna mgombea binafsi, chama ambacho umo kikubali, kione utaweza kupeperusha bendera hicho chama. Yaani kwa mazingira ya siasa za Tanzania lazima tuwe na mgombea ambaye anaungwa mkono na vyama vyote vya upinzani, ili tuweze kuweka ushindani wa uhakika dhidi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo pia ukishavuka kigingi cha chama chako, tunaenda kwenye kigingi cha wengine. Kwa hiyo kama wengine ndani ya vyama vya upinzani hapa nchini wakiona kwamba mimi ninaweza nikapeperusha bendera kwa niaba yao, sitakataa, nitakubali, na nina kila sababu ya kuweza kushirikiana na wenzangu kuweza kuleta mabadiliko ya kisiasa katika nchi. Lakini pili, wenzangu wakiona kwamba kuna mtu mwingine, mwanachama mwingine wa chama cha upinzani, awe ni Chauma, awe ni NLD, awe ni NCCR, awe ni Chadema, awe ni ACT, ambao tunaona huyu anafaa kubeba bendera na kugombea, mimi nitamuunga mkono. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni liko wazi na nimekuwa nikilijibu kila wakati. Mimi kama Zitto nina ambition. Ningependa siku moja niongoze nchi yangu, nifanye mabadiliko yanayotakiwa katika nchi yangu, tutende haki, tukuze uchumi wa wananchi wetu, tuirudishe Tanzania inayoheshimika kimataifa na sio Tanzania ya sasa ambayo tunachekwa kila sehemu tunakokwenda. Tuirudishe Tanzania ambayo haki za binadamu zinathaminiwa na sio Tanzania ambayo ukigombana tuna viongozi unabambikiziwa kesi za utakatishaji ili ukae jela miaka mingi. Tuirejeshe Tanzania ambayo kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo na sio Tanzania ambayo imejaa hofu kama ilivyo sasa hivi. Ningependa sana kuiongoza Tanzania ya namna hiyo, lakini itategemea na muktadha wa sasa wa wakati wa uchaguzi na nani ambaye tunaona kwamba ataweza kupambana sawasawa na mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Asante sana. Mwisho, karibu Omar. Naitwa Ahmed kutoka Dochivela Online. Mheshimiwa, umezungumzia hapa kwamba serikali ya Tanzania inajaribu kuitaka Benki ya Dunia kuficha baadhi ya maelezo yake kuhusiana na masuala ya mikopo. Labda hii ni kwa nini? Na ikija kutakiwa labda kutoa uthibitisho, uko tayari kwa hilo? Mimi siwezi kuongea kitu bila uthibitisho. Na ndio maana wananiogopa. Kila ninachoongea nina uthibitisho nacho. Rekodi za nchi yetu kuzuia taarifa za Benki ya Dunia ziko wazi, ziko kwenye tovuti, zimefanyiwa uchambuzi. Na swala ni kwa nini wanaweza kajibu wao? Kwa nini hawataki raia wa Tanzania wajue kinachoendelea? Hilo wanaweza kajibu serikali. Lakini mfahamu ndugu zangu, hiki ndio kipindi ambacho serikali imejiondoa kwenye uendeshaji wa serikali kwa uwazi, open government partnership. Hiki ndio kipindi ambacho serikali yetu imeondoa uwezekano wa Tanzania kupeleka mashtaka kwenye mahakama ya Afrika. Hiki ndio kipindi ambacho bunge limeondolewa kuonekana likiwa live, lakini kila siku tunaona hata kama Ikulu inazungumza tu na watu, inaenda live, lakini bunge haliendi live. Hiki ndio kipindi ambacho tumeona asasi za kiuwajibikaji kama vile ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ikinyimwa bajeti na mdhibiti mwenyewe kuondolewa ofisini kinyume cha katiba. Kwa hii inaonyesha dhahiri kwamba hii ni serikali ambayo inapenda kufanya mambo yake kwa usiri. Na usiri una maana kubwa sana, kwa sababu ikitokea vitendo viovu, ubadhirifu na kadhalika, inachukua muda mrefu sana wananchi kuweza kufahamu. Kwa hiyo mimi sikushangaa nilipoona taarifa inaonyesha kwamba serikali yetu imezuia mara tatu nyaraka za mikopo inayoomba Benki ya Dunia kuwa wazi, kwa sababu tayari tumeona OGP ikitokea, tumeona Assad akiondolewa madarakani, tumeona bunge likiendeshwa kwa kwenye giza, tumeona vyombo vya habari vinavyoshughulikiwa, na nyinyi mashahidi kwamba habari yote mtakayoandika asubuhi tu mtaletewa barua au mtahojiwa na maelezo. Tumeona vyombo magazeti yakifungiwa kwa kutoa taarifa tu, tumeona watu wakikamatwa kwa posti zao tu kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika. Kwa hiyo tunashuhudia serikali ambayo inataka kuendesha mambo yake kwa kificho, na ndio maana imetumia option yake na haijavunja sheria, sababu hiyo option ya kuweka wazi au la, kila nchi kwenye Benki ya Dunia imepewa, inaamua yenyewe, inachagua kwamba inataka nyaraka ziwe wazi wananchi wake waone au zisiwe wazi. Serikali yetu imekuwa ikichagua nyaraka zisiwe wazi. Hata ripoti ya IMF mwaka jana kuhusiana na hali ya uchumi ambayo inaonyesha kwamba uchumi wetu kasi yake, makadirio ya ukuaji wake itakuwa ni 4%, serikali yetu ilizuia. Kwa hiyo si jambo ambalo la ajabu, na ni jambo ambalo ushahidi wake uko wazi, na serikali ijitathmini tu kwamba kama inataka kupambana na ufisadi, kwa nini inaficha taarifa? Serikali ambayo inapambana na ufisadi haiwezi kuwa inaficha taarifa. Kwa hivyo vyote vile, serikali hii ikiondoka madarakani idadi ya watu ambao watapelekwa mahakamani kwa makosa ya ufisadi itavunja rekodi. Kwa sababu kwa vyovyote vile serikali mpya itakayoingia madarakani lazima itakwenda kufukunyua mambo yote ambayo yamefanyika. Mikataba ya ununuzi wa ndege, mikataba ya ujenzi wa reli, mikataba ya ujenzi wa Stiglers Gorge, mikataba makubwa makubwa yote haya, mikataba ya vifaa mbalimbali ambayo serikali inavipata, mingi imegubikwa na ufisadi, imegubikwa na matumizi mabaya, mingine inafanyika bila kufuata taratibu za zabuni. Tumetumia zaidi ya 59 kujenga uwanja mpya wa ndege kule Chato ambao haukuwa kwenye bajeti. Zabuni yake ilivyokuwa ilikuwa ni kwa ajili ya kampuni moja. Kampuni hiyo tunajua ina mahusiano na nani. Haya ni mambo yote ambayo labda na ndio maana wanapambana kuwa upinzani ili kuongeza muda ili rais aliyoko aendelee kama madarakani muda mrefu zaidi. Lakini rais yoyote atakayoingia, yoyote yule, awe kutoka chama cha upinzani au chama tawala, hawezi kuvumilia ubadhirifu ambao